Tunaendelea na mjadala wetu katika siku ya leo. Maoni kwa kweli mengi tu sana katika mtandao wa kijamii wa Kenya. Wengi wanazungumzia masuala ya mchujo. Na ukiangalia uno mchujo au tiki wewe kwa chama kimoja, kila chama kuna wafuasi ambao wanasema sisi tunaomba huku kwetu iwe salama salmin. Lakini wajua watu wengi wanauliza katika mtandao wa Twitter, mbona wanaogopa kwenda kupiga kura za mchujo? Kwa mchujo na vitu viwili lulu. Kwa chama ni kwamba tunaondoa kiwewe, pili pia kuna hela ambayo itakuwa inabidi itumike katika maeneo yale ya kutengeza, kuchapisha makaratasi. Yale pia ni masuala ambayo atakuwa pia yanaepuka kwa chama. Alafu tatu, wengi wanaamini katika haya mazungumzo katika upande wa Kenya Kwanza na pia Azimio, uwe anatua ule mgombea wa uhakika. Wanaamini kwamba tukishatoka tukisema kwamba ni huyu, huwa tunapata nguvu ya kumsukuma mtu mmoja kuliko nguvu ya kusukuma watu wawili ambao hawakubaliani. Kwa nafikiri ni yale ya Northeastern ambao tunayakataa. Ndio yale ambao tunayabadilisha, lakini ni yale tu kwamba tunakaa. Maanake sio wanachama wote wa Azimio watambua watatue utatu uliopo kati ya Lulu na Rashid. Kuna timu itachaguliwa. Kwa hiyo nafikiri mtindo ambao umekuwa ukifanyika kule katika Northeastern ndio mtindo ambao sasa hivi unafanyika kwa vyama, ila tu tumeweka na usasa. Na kama wanahisi kwamba fedha nyingi zitatumika, basi wangefanya mlolongo. Si mlolongo ilikuwa kitambo na inafanyika. Twende kisi. Na mlolongo anaogopa mlolongo ambao utakuwa una sisi wananchi tunampenda hela, siwezi kwenda kupigwa na jua bure. Mwenye hela atanifanya simame katika mlolongo. Kwa nafikiri kuna vitu vingi vinachangia, lakini tuelekee kwa Crispin aliyekisi. Manake huko pia vile mchujo upo, na tumeona kama mfano pale katika Kenya Kwanza. Ulimwona Musalia Mudavadi akisema yule ambaye alikuwa anataka ugavana kwa tiketi ya chama cha NC amesema yule ambaye anataka ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA anatosha. Kwa hiyo nafikiri pia kule mawimbi ya mchujo yameisiwa kwa kiasi kirefu. Naam, Crispin Otieno, kama unatupata vizuri, tueleze mengi zaidi kuhusiana na kisunzi hiki cha uteuzi wa vyama vya kisiasa. Lulu, nipo katikati mwa mji wa Kisii, na kama ulivyosema, kisunzi cha uteuzi wa vyama mbalimbali ulingali unaleta joto kote Kisii, ikizingatiwa kwamba wakati huu ama wiki hii vyama mbalimbali vinatarajiwa kuanza mchujo wao. Na ningependa tu kuhusisha wakazi wa kaunti hii ya Kisii waweze kutuelezea, je, mfumo wa mgombea kupewa tikiti ya moja kwa moja ina ujumu labda demokrasia ndani ya chama hizo? Asante sana. Kwa majina naitwa Saira Zoyugi. Mimi ni mkaji wa Kisi. Na kama vile mnavyojua, siasa mbaya ni maisha mbaya. Kumaanisha wakianza kupeana direct nominations, inamaanisha kwamba wananyima wakaji, especially hapa hivi Kisi, wananyima wakaji wa Kisi kuchagua ile kiongozi ambaye wanataka. Kumaanisha watapatia ticket kiongozi ambaye wananchi hawataki. Na kuwakumbusha, mnakumbuka mambo ambayo ilifanyika 2017? Si mnakumbuka? Wakati wale chama wengine sijui NASA ama NASA walipeana direct nominations kwa watu wengi sana. And walienda kutopata kiti yote within Kisii municipality, Kisii county. Ndio maana tunasema kwamba wacha wananchi wachague. Mambo ya direct nomination hatutaki kabisa, kwa sababu hii ni maisha ya watu. Kama ni maisha ya watu, tukue serious. Na wa viongozi ambao tunachagua ndio waende kutetea maslahi ya wananchi. Kama vile mnaona mafuta imepanda hivi, si tungekuwa tumechagua viongozi wazuri kabisa, si mafuta sasa ingekuwa nywe watu wanafurahia maisha yao? Lakini wananchi wamesumbuka. Kwa nini? Viongozi wabaya ambao wanapatiwa direct nominations. So mambo ya direct nominations, nataka kusema kwamba sisi kama wakaji wa Kisii, especially mimi mwenyewe, sitaki na sifurahi kabisa. Labda kuuliza swali, kuna baadhi ya vyama ambavyo vinasema kwamba wamefanya uchunguzi wao ama kupitia ile opinion polls, na wanasema kwamba wale ambao ni watu maarufu katika maeneo yale ambao wanawapa tikiti ya moja kwa moja ni wale ambao wanajua kwamba wanaweza fanya kazi, ama ni wale ambao wanaweza pewa kura. Je, unakubaliana maoni kama hayo? Yes, kubaliani kabisa, kwa sababu wale watu ambao wanafanya hiyo opinion polls, si wao upiga simu unajua.
wanapiga simu, wewe nani hapo mzuri hapo hivyo, mtu fulani, wanapigia watu 10 3 hivi. Mbona wasikuje ground waulize wananchi ambao wamesumbuka, mama mboga wale wako pale kijijini katikati, wale watu wa bodaboda, waulize mnataka nani? Hiyo ndio opinion poll tunataka, kuingia kwa ground na kusikiliza ground vile wananchi wanataka, si mambo ya kupenda tu direct hivyo. Shukrani sana. Tupate kauli ya wengine hapa. Je, ni tiketi ya moja kwa moja ama una wewe maoni yako ni yapi? Ni kwenda nomination? Kwa upande wangu, kwanza mtakasachi kwa majina yetu ya Deputy Opanga, hiyo mambo ya direct nomination tumekataa. We don't want that. Tunataka tuchague sisi wenyewe. Tuanzie MCA, governor, senator, mpaka tufike huko juu, tuchague sisi peke yetu. Asa mimi ni mfuasi wa ODM damu kabisa. Ningependa chama cha ODM watu wote tufanye uchaguzi kutoka grassroots mpaka juu, tuchague papa tarehe 8 awe president. Tufanye hivyo. Alafu kuna baadhi ya wale ambao wanasema kwamba uteuzi wa moja kwa moja unasaidia kuzuia labda vita katika uteuzi. Je, unakubaliana na maoni kama hayo? Hiyo sikubaliana naye kabisa, kwa sababu hiyo italeta taruki. Watu wataanza tutachagua ile mtu ambaye hatutaki. Pengine ameenda huko ametanganyana akapeona tiketi, akija hapa kwa ground ana ufuasi. Kwa hivyo tutapoteza. Kitu tunataka ni nomination proper. Asapa kisi, sisi tunapenda amani na tunapenda uchaguzi wa huru na haki. Shukrani sana. Tupate kauli ya vijana wengine hapa. Hebu tuambie maoni yako ni yapi? Ni tiketi ya moja kwa moja ama watu waende mpaka kwa debe? Ni vizuri. Mimi kwa majina naitwa Neko Samuel. Kile kitu ningependa direct nominations kisi hatutaki, kwa sababu sisi ndio tunajua wale wa viongozi wako hapa chini na sisi ndio tunachagua. Na wasiende kuchukua viongozi kwa sababu wako na pesa anaweza nunua tiketi. Hapo sisi hatutaki. Wacha wakutu wakuje chini tuwaoshe tukiwapeleka juu. Asante sana. Shukrani sana. Na Lulu na Rashid, kama ulivyosikia hapo, ni kauli mseto tu kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kisii. Wengi wakisema kwamba wangependa wale wagombea mbalimbali waweze kufika paka pale kwa debe, na ile tikiti ya moja kwa moja ni swala ambalo wanakinzana nayo kutoka eneo hili la Kisii. Kutoka kaunti ya Kisii ni hayo tu kwa sasa. Lulu na Rashid kwako studio. Naam, shukrani sana Crispin Otieno kwa maoni hayo. Bwana Tabu Charles, umeweza kusikia wakazi wa Kisii wanasema, baadhi yao ambao waliweza kuhojiwa wanasema wamekataa stori hiyo ya viongozi kuteuliwa moja kwa moja. Ni kweli, ni vyema, manake wana haki, manake hao ndio bado watapiga kura kwa debe. Sasa lazima wasikizwe. Na kusema ukweli, sijaipendelea sana, manake unapata wale ambao wana hela, hii masuala inawakera kidogo, manake hawana nafasi ya kumobilize na finances. Lakini unapata kwamba chama pia inafaa iangalie maskini, mama mboga, ule kijana pale mtaani, ama machema na mtaa. Kwa nini machema na mtaa husikii wakigombania kiti? Na unapata mtu anatoka sehemu kama eneo hapa kama hivi Mutaiga, ati anakuja kusimama Landimawe ward, ama anakuja kusema Starehe constituency, na huu si mkaaji wa hapa, alafu mnasema ni popular. Na popular kutoka wapi? Na kwao ni huko Mtaiga. Sasa unaona hizo vitu hapa, kuna udanganyifu, labda amezaliwa ama kuna maendeleo ameyaleta, amemfanya amekuwa mwenyeji. Kwanza umesaa nena maendeleo gani anaweza tuonyesha hapo kwa mtaa ambaye amefanya mambo gani, mabadiliko ambaye ameleta, mfumo gani wa vile tuko pamoja pale mtaani, ni vipi ametufanyia ambao tunaweza sema kwamba hivi amefanya. Unasikia, sisi tusichukuliwe watu wa kupiga kura tu, pia sisi wakati imefika sasa sisi kama viongozi wa mashinani pia tupigiwe kura. Ukiangalia hawa watu wote ambao wanasema waelewane, hakuna mtu wa mtaa, hakuna mtu aseme kwamba huu ni chairman wa estate yetu ama huu ni chairman wa estate nyingine wanangangania uongozi. Uongozi imekuwa ni ya matajiri. Hii ndio kwa masuala ya kuleta hii mambo ya bahasha na kusema kwamba umefanya utafiti. Rashid, tusema kusema ukweli, mtu amelishachaguliwa miaka 15, hajatenda lolote, anapeanaga basari. Wewe umekuja kutumamia pale kiti, alafu inasemekana kwamba yeye ndio popular. Atakuwa popular manake yeye ndiye anapeanaga basari. Wewe hujapeana chochote, hujapewa ile wadhifa. Kwanza ya pili, kufuatana na chama haina mshahara. Huyu ni mtu alishachaguliwa na jina ya chama, ana mshahara yake. Akifuatana na chama
na akiwa loyal kwa chama. Sio chama ndio imempa mshahara ambao anakula. Kwa nini asikue loyal kwa hiyo chama? Maana yake anakula mshahara hapo. Wewe umekuwa pale unafanya biashara yako. Hautafuatana na chama. Maana yake baada ya siku ama mwezi una kodi kulipa, una maswala ambayo ya fedha ambayo unafaa utumie na lazima utafute. Hautakwenda kule wale watakupatia. Lazima tufikirie baada zile CDF projects ni ngapi zinapeanwa mtu wa mashinani? Ni ngapi zinapeanwa yule mama mboga pale, vijana pale mtaani, hata kufagia tu, hata kupaka rangi shule, hawapatia nagi. Alafu sasa hiyo anakuja kusema hati yao ndo mapopular. Mtu anakuja kusema popular kwenye hata hajawahi kanyaga. Ripoti inatoka kwa ofisi za machama. Kwa ufupi tabu nasema twende moja kwa moja kwa mchujo, tuache mambo mengine. Twende moja kwa moja kwa mchujo. Kwanza ukiangalia vile zile fedha waliweka kwamba wagombea walipe. Mtu wa kawaida hizi lipa. Walishajitengea, walitufungia mapema. Ah, watu wameshatuchezea game mapema. Sasa wakaona tena tunaleta vurugo. Sasa wakasema sasa mchujo hakuna. Wanasema sasa tuelewane. Wanaelewana sisi majirani wa Mutaiga. Lakini unajua nilikuwa namuuliza Rashid, kwani lazima muwe na vyama ambavyo vinatajika sana? Iwapo kwamba umetenda mazuri na una nia nzuri na wapiga kura watakuchagua tu. Hata mgombea huru kama unaamini kwamba una waamue tu wewe. Yeah, mgombea huru ni sawa. Lakini sasa unajua hapa chini pia kuna kitu inaitwa civic education. Na hii civic education unapata kwamba tumenyimwa hii nafasi, unaelewa? Wewe ukitaka kujaribu kuhamasisha watu, wewe unakuwa kama unatengwa ama unapewa mbinu zingine ambazo za kukutoa pale usielimishe ya watu. Ndio kwa maana saa hii kusema kweli ile nafasi ambayo imewachwa pale ni aliye na fedha. Maana yake ukita mkutano hivi ni kila mmoja 1,000 yale sera unasema hiyo ni yako. Maana yake sera zimeshasemwa mingi sana na hakuna anayetatua. Unasikia? So ukiangalia hata watu unafanya unasema unakuja kuangalia kwamba wamefanya nini sera yake kabla ingie. Yani amekuja kuingia siasa kwa nini? Hapo mbeleni amefanya nini? Tunataka ule mtu ametenda kabla ingie kwa siasa. Kuliko ule anakuja kwa siasa alafu anasema mimi nitawafanyia. Kila mtu anaweza enda hapa na Rudi University apate wasomi wamwandikie vitu vizuri katika waraka fulani na baadaye akuja asomee, aseme hivi ndio tutafanya nini na nini. Maneno matamu kwa masikio lakini matendo ni duni. Sasa hiyo ndio sikubaliani na imani. Naam, Rebo anasemaje? Mimi nataka kusema hivi. Na mnapokuwa mnazungumza tukuwafahamisha kwamba sasa hivi ni Francis Chi naye pia vile vile amekubali kwamba atamuunga mkono Wanjiku Mwia katika eneo bunge la Kipipiri kiti hicho. Ni mambo ambayo yanafanyika na wanapokelewa pia vile vile na kiongozi wa chama cha UDA William Samuel Ruto. Ndio kawaida hao wameamua. Hao wameamua, lakini nataka nikwambie hivi. Ukiangalia manifesto zote, ilani zote ambazo wagombea wanazozitumia saa hizi, zote ni moja, hazina tofauti. Nataka ufanye uchambuzi yakinifu, utagundua kila ilani mgombea nayo zote zinafanana, isipokuwa kama jambo lilikuwa namba 1 ameleta namba 4, lilikuwa namba 3 amelipandisha namba 1, lilikuwa ngapi amfanya hivi. Sasa hivi watu wamekuwa na ule ukiritimba wa kukimbilia vyama. Anasema hichi chama ni maarufu nini? Na ndio maana siku moja nikasema hapa, kama unakumbuka Rashidi, nilisema hivi. Ili kupunguza kasi na unyanyapaa wa vyama hivi vikubwa, leteni vyama vidogo vichanganyikane ndani. Kwa sababu vyama vidogo navyo vikiwa ndani, ina maana wale utapunguza nguvu na malingo walio nayo na mikogo. Lazima upunguze. Sijui unanielewa vizuri sana. Saizi mtu yuko chama cha ODM, tuchukulie mfano, anajua nikishinda nomination nimepita na upepo. Na hana sera. Ilani yake ambayo ameiunda kwa ajili ya kuwatendea watu wake, ameikopi kutoka mtu mwingine jimbo lingine, si yake. Unisikiliza vizuri. Ukimuuliza kwa mfano Rashidi, wewe sasa unagombea, umekuja kwangu, ni raia wa kawaida, unataka kuniomba kula. Mtu ambaye ni mjanja nitakuuliza hivi, tofauti na pesa za serikali au tofauti na basari ambayo wewe utakuja kunipatia, nipe maono yako, utafanya nini tofauti na hiyo, au utapata wapi pesa ambazo utatufanyia maendeleo kama serikali haijakupa pesa? Wananchi wanapaswa kuuliza watu wao hivyo, utapata wapi pesa tofauti na serikali kukupatia au tofauti na chama kukupatia? Unaweza ukafanya nini au ukapata wapi pesa? Ukimwona anajiumauma, jua huyu hafai, hana maono. Pesa ziko huku nje na jinsi ya kuzipata inawezekana ipo, lakini swali unazipataje? Kwa hiyo ukimuuliza mtu ambaye anagombea maswali kama hayo, ukaona anajiumauma, huyu ni bure box, hana chochote. Rio basi semikitu wanafungua roho yake.
Nafikiri kwamba kwa kuna mengi unaweza kuyazungumza kwa hivi sasa, mimi nitaka kumaliza hoja moja, maana kajua muda unaenda kinafiri. Kwa sasa hivi ni kuwatakia kila laheri wale wagombea wote katika vyama tofauti tofauti vya kisiasa. Watu waende watakaokubali kuelewana maoni yao, waambie wafuasi wao watakaokubali kwenda kwa mchujo, sawa. Atayakuamua kama mimi nimejitoa pa wakati mwingine, lakini kuwe na mazungumzo tu ambayo ataleta vurugu ili vyama visonge mbele tuende katika uchaguzi wa haki na usawa. Lakini mbali na hilo, ni wiki tumeweza kuona kwamba kuna vurugu zilizoweza kushuhudiwa, na zilivyoshuhudiwa ikawa navuta ni kuvute kwamba leo tuwazungumza hizi, bona juzi hatukuzizungumzia zile. Nyinyi wenyewe katika safari ya kuleta usawa katika kambi zote za wanasiasa, mnadhani kumekuwa na mapendeleo katika kukabiliana na vurugu zinazoingia katika mirengo ya siasa? Meshaka, kumekuwa na mapendeleo, kitu nitasema ni ukweli na ipo. Ukienda UDA utafanya utapata yiko, ukienda upande wa mrengo wa Azimio hayo yote yako. Lakini ushauri kwa viongozi ni kwamba kama unataka kuwa kiongozi na unataka kupata watu ambao wanafaa, waache vurugo, waache kuweka pesa mbele, waache upendeleo, waache mambo ya kusema tumeamua kama chama. Unapoamua kumchukua mtu kwa sababu ya chama, akifika pale hata timiza yale majukumu anafaa kutimiza kama kiongozi. Sasa mambo ya vurugo inaanzia hapo. Wale wako kwa chama wanafanya uamuzi kule juu. Na kuna hizi vurugo ambazo tumezoea pia kwa wakati wa campaign ambazo zinaendelea, kwamba kuna mgombea kenda anapatwa, kama vile tunatoa mfano tu wa juzi katika mazishi ya Kibora. Lakini pia ukiangalia alipatikana katika upande wa UDA pia akiwa katika maeneo kule ya Nyanza, na pia wakazungumza wapambe wale wanaibu wa rais, kwa maana mnalifokea hili kweli ni baya, lakini pia limgeza kulifokea. Katika kuwa na kampeni za utulivu zisizo na vurugu na ghasia, kumekuwa na usawa katika zile asasi za usalama, ama kimtazamo wenu bado hakuja kuwa na usawa wa kukabiliana na vurugu katika kambi zote za kisiasa? Kwa ufupi mimi naeleza kwamba ni utendakazi wa polisi kidogo na wajasusi wa serikali imelala. Naweza kumbuka sisi hapa, mimi na mwenzangu Mesha, tulituma barua pepe, maanake hii ujumbe ni kama tulikuwa tushapata vuguvugu, na tukajaribu kufikia waziri mkuu Honorable Raila Amolo Odinga, tukapeleka ripoti kwa ofisi yake hapa ile, tukaambiwa tuende Karen, tukaenda Karen, tukaambiwa tuende Lavington tukaenda, tukaambiwa namba ya Sifuna ya barua pepe, tukatuma barua pepe wa kutuita. Wale wao wakajionea. Kwa so, ni hizi furugo sasa. Hii furugo unaona. Nini kwa mshapata? Mshapata fununu hapo kidogo, dukuduku zingine. Kwa wapi? Sasa tunajua bunge imeshika Kenya mzima baba. Bunge sisi tumeshika Kenya mzima. Na sisi tunasikia maneno na tunaelezea. Kwa mlijua tayari. Tulishafuata fununu mpaka wako na barua pepe. Hata sasa ukipiga huko DM waulize kama walipata barua pepe ya bunge la wazalendo. Urgent meeting ya kukutana na waziri mkuu. Na je, mlinukuu kidogo ni kwa nini mnahitaji mkutano wa dharura? Unajua vitu kama hizo udokezi, unafika pale unaambia bana kuna hizo vitu kama hizo. Unajua hapa siwezi toa siri vile tunapata hizi maneno. Siwezi toa siri vile tunawasiliana na watu wetu. Siwezi toa siri maana kwa serikali tulipi. Sinikuelezea paka hapa. Sasa sisi tukishapata serikali kulipi, lakini kuna wananchi wanakutegemea kama mwenyekiti. Posa nikatuma barua pepe nifikishe ujumbe kama mbunge mzalendo. Sasa kama unipi nafasi na nimepiga hodi, nivunje mlango. Na kama mwenyekiti wa bunge la Zanzibar, baada kwamba umejaribu kumfikia huyu kiongozi kuambia kwamba sisi kwa utafiti tumejua hivi na ukoona kwamba umegonga mwamba. Yeah. Ulichukua hatua gani? Labda kama ungechukua hatua zingine mbadala, labda ungezuia aliyofanyika kwa. Sasa sikiza. Rashid, sisi tushafika paka ofisi ya Hillary Mtembai, barua tushamwandikia pia. Hiyo ni awali kitambo. Unapata mwaliko kama wewe upewi. Tushakuwa kinoti ni mtu tunaweza ongea naye hata ana kwa ana, tunaweza kupatana nini nikaomba tukae chini, kula vitu zingine siwezi ongea kwa simu. Tunafaa tukae chini na ni mtu tushaongea naye. Sasa wewe ukio na nikaona huko kumefungwa, na sasa nikaona huu mzee ndio vitu zinaweza pande hii, wacha tukimbie tu tufike kwake. Lakini kama tukazuiwa tufanye nini? Tunyamaze, turudi tuangalie. Maana yake hawa watu lazima tupatie heshima yetu. Na sisi tukigo na je vurugu kama mzalendo. Kuna swali lulu mtani la maana kama mzalendo. Unapokuwa unapata kwamba kuna filfinyange katika hizi kambi za kisiasa, kama ni kwa Kenya Kwanza, ni kama kwa huwa mnajaribu kuhusiana na viongozi wote. Exactly. Hata kiongozi wa Kenya Kwanza pia tulipeleka ujumbe barua pepe kwamba tunataka kuwaona kidogo, manake tunataka amani. Hatutaki kusema kwamba maneno kwa pande hii na tuwezi mfikishia pia ya ujumbe. Tungependa kuweka amani, na sisi tunaongea Kenya mzima, uwe Tana River, iwe ni Kisumu, iwe ni Mombasa, iwe ni Kakamega, iwe ni Vihiga,
Wale wale unaona kama mnachukua kama wajinga wajinga, hao ndio wana maneno. Rioba tumalizie. Lakini sisi kwa tunawathamini kwetu sisi sio wajinga wajinga. Ninyi watu wa mchango. Ndio maana mnakuja kila siku hapa Citizen kutoa maoni yenu. Mimi nitasema hivi nani? Rashid na Lulu, inaonekana utendaji kazi wa matukio kama haya, kuna sehemu mambo yamelala. Maybe either kuna watu wamelala katika kazi zao. Kwa sababu anapofanya mtu makosa kwa mfano Nyanza, lazima adhibiwe. Anapofanya mambo Rift Valley lazima adhibiwe. Anapofanya mambo kule Pwani lazima mtu adhibiwe. Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba mtu asiende kuadhibu mtu labda kwa sababu amefanya sehemu fulani alivyofanya alifanya kitu cha maana. Hao watu wote watritiwe equal. Adhabu ichukuliwe mara moja wote equal, ndio tutaponyesha mambo kama hayo. Kwa sababu tunapokwenda twendi pazuri hivyo watu wanafikiria. Kwa sababu mimi na wewe tuna haki ya kuishi, ndivyo Biblia inasema, Mwenyezi Mungu alituambia hivyo na Qur'ani ndivyo inasema. Kwa nini umuumize mwenzako? Na ni uchaguzi utafanyika leo, kesho haupo, umekwisha. Kwa hiyo tunachofanya ni wa Kenya wapendane. Wafanye kampeni za amani. Kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi huu. Na ukumbuke, Raila na Ruto hawatakuletea ugali nyumbani kwako. Hawatakusomeshea watoto wako. Utangangana wewe mwenyewe. Na utawaona. Mesha, tumaliza kauli yako ya mwisho kwa kumalizia. Ushauri wangu kwa viongozi ambao wanatafuta kuongoza nchi ya Kenya, hawatafaulu wakikuwa mezingira na wanaume ambao wanawaambia uko sawa na hampatii ushauri wa kumsaidia ili mwananchi wa kawaida aweze kusaidika. Moi aliongoza nchi ya Kenya kwa miaka 24. Kwa nini? Moi alikuwa anakutana na watu pale kwa ofisi saa 11, saa 12. Ikifika saa 1 amemaliza mambo ya wananchi, anaenda kwa mambo ya serikali. Ameongea na viongozi wote dunia mzima. Kenya mzima. Lakini ukienda kama saizi, uwezi fikia Baba, uwezi fikia Ruto, uwezi fikia nani, hata President Uhuru Kenyatta uwezi mfikia, kwa sababu amezingira na wanaume wanamwambia kila kitu iko sawa, lakini pale chini mwananchi anafanya nini? Anaumia. Dakika hii mifugo inakufa wapi? Marsabit. Sisi bunge la wazalendo tuko na suluhisho, lakini utafikishaje rais? Sasa inakuwa wanyama wanaumia, wanasema wakipeleka bilioni nisaidieni ng'ombe. Ng'ombe anataka chakula, anataka maji. Mbona wasitafute wale kuna suluhisho zile shida ziko hapa nchini? Watatue shida, kwa sababu pesa hazimaliza. Ule mfugaji anadhamini zile ng'ombe, ukimpa pesa naye anataka kukanda mifugo, ni kama na mtusi. Si suluhisho. Na viongozi wanapotaka kuchagua viongozi, wahusishe mwananchi wa kawaida, kwa sababu hii nchi inaongozwa na viongozi wanaongoza mwananchi wa kawaida. Najua tukizungumza na bunge la wazalendo ni wazee, unapoambua kwamba jungu kuu alikosi ukoko, huu ndio ukoko na tuja umaliza. Ndio maana kila siku ya wiki tunawaleta ili kubadilishana mawazo mengi. Nafikiri kama wewe uko karibu na viongozi, waambie wakati mwingine wakipata mtu anamtafuta, mtu akatai mwito, akataa maneno. Sikilize. Mesha kanakuambia wanataka kumwambia mama mikavu bana. Semi kitu. Kabisa. Na kwa kukumalizia, mimi nitakwambia kama uko nyumbani na una viumbe ambavyo unavijua, ndege, wanyama, sijui nini, ashakumsema tu usiangalia kinyesi cha wale ambao karibu na wewe. Utajua kwamba katika kinyesi cha panya kina ncha kote kote. Huku kuko sharp, huku kuko sharp. Na ndivyo alivyo Mkenya. Uwezi muelewa. Leo ako hivi, kesho ako hivi. Tukiwa na msimamo, tutafanya mengi zaidi. Tukibakia kuwa na pande mbili, itakuwa ni wimbo tu, lakini kutakuwa na matokeo hata siku moja. Kwaheri, tutumai.